Leo katika hadithi ya siku ya leo tunakwenda kumzungumzia Yusufu Arimathaya. Yusufu Arimathaya alikuwa ni mmoja kati ya viongozi la baraza kuu la Wayahudi. Na tukikumbuka kwamba baraza hilo kuu la Wayahudi ndilo ambalo lilitoa hukumu ya kifo cha Bwana Yesu. Na hata kipindi walipokuwa wakitoa hiyo hukumu, Yusufu alikuwepo. Na Yusufu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kwa siri kabisa. Alikuwa ni mtu kabisa ambaye ni mfuasi wa Yesu, lakini aliweza kuogopa ya kwamba labda Wayahudi wangeweza kumsonga au wangeweza kumhua. Lakini Yusufu alikuwepo mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Na katika baraza kuu la Wayahudi walikuwepo wanafunzi wawili wa Yesu ambao walikuwa ni kwa siri kabisa, ambao wao walikuwa ni wafuasi wa Yesu. Na mwingine alikuwa anajulikana kwa jina la Nikodemu, ambao ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 7 na mstari wa 50 hadi 51, Biblia inahakikisha kwamba Nikodemu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kwa siri kabisa. Maana ukifuatilia hata katika Injili ya Yohana inavyozungumza sura ya 3 pale, Nikodemu anamwendea Yesu siku akamwambia kwamba mwalimu, tunajua kwamba wewe urabii, maana kuna mtu awezaye kujifanya ishara hizo zifanyazo. Na ishara ile Nikodemu kuweza kumwendea Yesu siku iliweza kuhakikisha kwamba Nikodemu aliweza kuamini ya kwamba Yesu ni mkuu au Yesu ndiye mkombozi wa maisha yetu. Na wa kwanza, kama jinsi nilivyotangulia kuweza kusema, alijulikana kwa jina la Yusufu wa Arimathaya, ambaye aliweza kuishi kabisa huko katika kijiji cha Arimathaya. Huko ndiko ilikuwa nyumbani mwa Yusufu huyu. Alikuwa ni mwenyeji wa Arimathaya. Endapo kisoma Luka 23:50-51 na hata ukisoma Yohana 19:38-39, utakwenda kupata kwa Biblia na shuhudia kwamba Yusufu naye huyo Arimathaya alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, ambaye aliweza kumfuata Yesu kwa siri ili watu wasiweze kujua ya kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Lakini Yusufu huyo Arimathaya alikuwa mwenye haki, na alikuwa ni kabisa mtu mwenye kuwa na, alikuwa ameheshimiwa na watu maarufu sana, hao watu wenye vitu vyao, hao watu wenye pesa zao. Na lakini Yusufu alikuwa ni mtu kabisa, alikuwa amemwamini Yesu katika mambo, katika miujiza yake yote ambayo Yesu aliweza kuifanya hapa chini ya jua. Yusufu alikuwa amehakikisha kwamba Yesu ndiye alitumwa kuja kukomboa wanadamu na dhambi zao, pamoja ya kwamba alikuwa ni mmoja wao wa baraza kuu la Wayahudi. Na kama jinsi nilivyotangulia kuweza kusema, sababu kubwa iliyomsababisha Yusufu asiwezi kuwa na jambo lolote la kuweza kufanya ni kwa sababu aliweza kuogopa ya kwamba Wayahudi wangeweza kumuua. Wangeweza kumuua kabisa. Na ukiendelea kufuatilia filamu ya video ya Bwana Yesu, kipindi Yesu anapelekwa kabisa, Yusufu alikwenda kumuomba Pilato mwili wa Bwana Yesu baada ya Yesu kuweza kuuawa, ya kwamba aweze kuuzika Yusufu wa Arimathaya. Na hiyo yote inakwenda kuhakikisha kwamba Yusufu alikuwa ni mtu kabisa, alikuwa ameamini Yesu Kristo, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amekubali ya kwamba Yesu alikuja msalabani kwa sababu yetu. Na pia kama jinsi nilivyotangulia kuweza kusema ya kwamba hakukuwa peke yake, pia waliweza kushikamana sana na Nikodemu, ambaye Nikodemu alikuwa kabisa ambao walienda kushusha mwili wa Bwana Yesu kule kwenye msalaba, wakawa wameupaka kabisa mafuta huko. Walikuwepo wote wawili, ambao viongozi yao waliweza kuamini ya kwamba Yesu ndiye mwokozi, na waliushusha mwili wa Bwana Yesu kule msalabani, wakawa wamekabisa, wakawa wameufunika vizuri, wakawa wameweka katika ndani ya sanda kabisa, wakaenda kuuzika. Walikuwepo Yusufu na Nikodemu. Endapo kisoma Mathayo sura 27:58-60, na ukisoma Yohana 19:38-42, utapata maneno yote ambayo kabisa tunakwenda kuyazungumza kuhusiana na Yusufu, ambaye alikuwa ni baadhi ya viongozi wa Wayahudi, na aliweza kuogopa sana ya kwamba labda angeweza kuongea jambo lolote Wayahudi wangeweza kumhua, ambaye alikuwa anaishi kabisa huko katika nchi ya Arimathaya. Huko ndiko kulikuwa nyumbani katika kijiji cha Wayahudi huko.
aliweza kujulikana sana katika jina hilo la Yusufu wa Arimathaya. Asante sana kwa kuweza kufuatilia hadithi ambayo inakwenda kumzungumzia Yusufu wa Arimathaya, na Mungu atubariki. Amen.